Ndugu zangu, katika kwa yetu sisi tumepanga mashindano. Kama Mwagama ataingia katika mashindano haya na Mwagama atafanikiwa katika mashindano haya, Mwagama na ndugu yake ndipo ataweza kuchukua dadangu. Na dadangu, ndugu zangu, siwezi nikasema dadangu mimi mmoja aole huko, mwingine aole huko. Wote nahitaji waole katika koi moja. Kwa hiyo kama papangu utafanikiwa katika mashindano haya, na wakabidhi dada zangu. Kama Mwagama atashiriki mashindano haya na akafanikiwa, nitamkabidhi yeye dada zangu. Kwa yeye na ndugu yake watachukua dada zangu. Kwa hiyo saizi najiandaa, naenda nyumbani, nitajiandaa, nikishatoka pale naenda kwa chief kutoa taarifa juu ya mashindano haya. Sawa bwana, sisi tumesikia. Toto zoini. Tazuzane to kumashindano. Nongo wangu. Yaani nimekuambia mdogo wangu safari lazima tuende tukashinde. Kweli ka? Nakuambia tena. Tunaoa wale wanawake wale wote. Kabisa? Kwa pata tu wengi. Sisi tunaoa na tunachukua. Nani aminize? Utakuwa haramu wewe kunikeka mwaga mimi nikeje mwaga mama. Ukiniongoza kibunu pale mpaka tupate. Wewe ngeki. Kwa? Si mashindano ngoma. Na ngoma. Mwe. Tunachukua wale wanawake. Wa hoto ngombe ndio. Tutaenda mashindano. Sisi tumesikia bwana mkuu. Sasa wewe toka hapa. Nenda kwa chief kamwambie kama wale vijana wamekubali. Kwa tu joine, jenda kama karonga. Mwaga matoje pamba. Mbona ukiniongoza hili? Kwa? Mbiri kugoro. Nani jiderero binyororo, nyororo. Ndugu wangu tumeshinda.